Naam. Asema. Tumbo leo la niuma sana. Hadithi matlul ghani dhulmun. Fa idha utbi ala mali'in faliyatba'ahu. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema kuchelewesha kwa mwenye uweza kulipa ni dhulma. Ikiwa mali katika lugha ya Kiarabu ni mtu ambaye kwamba ameyaa senti, yani ana uwezo wa sawa sawa. Fa idha utbi ala mali'in faliyatba'ahu. Ikiwa ni mtu ana uwezo, sawa, haina tatizo. Usipomlipa, mathalan, mimi nimetukua deni kwako wewe, sawa, na mimi nina uwezo wa kukulipa, lakini mimi najua hata kama nisipokulipa wewe huna shida, wewe huna shida, na deni yenyewe hatukuwekeana muda fulani ni kwamba mimi nitakulipa wakati wowote, na wewe mwenyewe ambaye kwamba mimi kwako nimetukua deni, si maana utalala na ndai ikiwa mimi sijakulipa lile deni unalonidai. Tuko hapa? Umenifahamu? Kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu, sifa yako ni nani? Mali. Mali ni mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe ana uwezo. Hakuna tatizo. Lakini wewe mwenyewe huyu ambaye kwamba wewe ulikuwa umlipe ni mtu miskini, yeye mwenyewe akingojea kile ambacho kwamba amekupa wewe, wewe ukimlipa na yeye apate kujisaidia katika mambo mingine, mahitaji mingine. Hapo ndipo umeambiwa matlul ghani dhulmu. Haifai, ni haramu. Makosa. Wapata. Waandikiwa, yani kila ukichelewa na wewe una uwezo, waandikiwa kwamba wewe umefanya nini? Umedhulumu. Umefahamu, eh? Naam. Kwanza nirudi tena kwa huyu mzee. Nirudi tena kwa huyu mzee. Naam. Kilma fa idha utbi'a ala mali'in faliyatba'ahu. Maksudiwa yake haswa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa halikuwa hapendi deni. Na hataki watu watukuliane deni, na apenda watu wasaidiane katika deni, kwa kujua ubaya wa mtu kufana na deni. Akatwambia matlul ghani dhulmu, kuchelewesha ule mwenye kulipa anaye ana uwezo ni dhulma. Lakini akatwambia fa idha utbi'a ahadukum ala mali'in faliyatba'ahu. Ikiwa mmoja wenu, mimi namdai huyu, sawa, huyu hana uwezo wa kulipa, bosi simlipie. Huyu ana uwezo, Mtume anasema amlipie, si ni mali? Una uwezo, sahi. Madamu huyu hana uwezo, wewe una uwezo. Utbi ahadukum ala mali'in, yani uhila ile deni ikahawilishwa, kwamba bwana msaidie naye fulani kumlipia ile deni, faliyatba'a. Yaani deni wewe ulikuwa unidai mimi. Mimi sina uwezo. Wewe anambia basi bwana mlipia, ingawa urongo halipi. Mlipie. Yaani mali si mali? Ana uwezo hana uwezo? Anao hana? Anao. Mtume asema amlipie. Fa idha utbi ahadukum ala mali'in faliyatba'ahu. Akihawilishiwa ile deni kwa mtu ambaye kwamba yeye ana uwezo amsaidie alipe, basi kio wewe una uwezo mstiri mwendani wako katika ile deni, ndio maana yake. Lakini hajalazimisha Mtume. Sasa umefahamu hapo? Umeifahamu vizuri hapo? Haya.